Nikati walinda milango mwani hodari sana kwa kucheza mikwaju ya penalti. Haya. James Milner! Anaweka kwa Liverpool. Alishia kutazama tu Kasper Schmeichel. Pia ambao kwenda kutikisa pembeni kule mlango. Moja moja. James Madison. Akiwa ameshika ule mpira. Amwambia piga kushoto ile fala hivi huko. Tayari Madison amekwisha tenga mpira, sasa ni Madison na Kela. James Madison! Ameiweka kwenye kamba kwa Leicester City. Alipiga kati kwa juu. Inataka kufanana na ile ambayo amepiga Yuli Cinemas. Sasa ni Bobby Firmino, Roberto Firmino, ndiye ambaye anakwenda kupiga mpira. Penalti ya pili kwa upande wa Liverpool. Okay. Firmino! Inajaje? Licha kasba kuonyesha na kutambua uelekeo wa mpira. Lakini alishindwa kwenda kufika. Ilipigwa mbele zaidi ya vidole vyake. Mbili mbili. Liva mbili. Leicester City mbili. All Brighton. Mark. All Brighton. Kwa Leicester City. Kwenda kupiga penalti ya tatu. Rena Kosovi. Kwenda kukumbana sasa. Kila na Brighton. All Brighton! Ni penalti ambayo imepigwa pale pale ilipotoka Kenha, ndipo mpira ulipopigwa. Wanasema katikati ni sehemu salama zaidi kwa kupiga penalti, kwa sababu ni eneo ambalo mega mlango anatoka, lakini usiombe akautea. Chamberlain na mguu wake wa kushoto ya spo paisha huyu. Alex Oxley Chamberlain kwa upande wa Liverpool. Haya, Chamberlain piga bunduki ile kwenda kuweka kamba ya tatu. Aliona Kasper Schmeichel licha ya kusaidiwa na Yuri Tielemans, lakini spidi ya mpira ilikuwa kubwa zaidi. Leicester City nafasi nyingine kwao, anakwenda kupiga mlinzi wa kushoto Luke Thomas. Huyo anapiga mguu wa kushoto huyo. Luke Thomas kujitokeza. Kazi nzuri anayofanya kwa dakika 90. Huenda bora angepiga kulia. Bado penalti au bado na penalti mbili au bado penalti moja? Sasa ni Nabi Navigate. Na pengine Kasper Schmeichel anapaswa kufuta makosa yao ya kufanya mlinzi wake. Anapiga bonge la kombola. Okay, Nabi Keita! Inajia kwenye kamba. Sasa Liverpool wako mbele 4-3. Nabi Keita piga penalti moja maridadi sana. Au akikosa hapo basi. Inacho anakwenda kupiga penalti ya mwisho kwa Leicester City, penalti ya tano.
anataka kupiga wewe ni mnani mpumbavu huyo. Atumia mguu wa kushoto na yeye. Ukipata basi. Minamino. Ufungaji wa goli la mwisho. Tukutane na Arsenal. Moja moja. Huyo akipata naye kuja kikosa basi. Wenzake wanapiga michomo ya maana. Bye bye. Jota akose. Jota kweli. Jota wewe, Jota kama Jota. Biashara imeisha. Kwa kilichofanya na Kenha kwa kuokoa mikono.